Na hatimaye mtazamaji, siku hii ya leo tarehe 7 imewadia, siku ambayo Azimio la Umoja atakuwa anakuja kufanya consultative meeting pale katika ukumbi wa Kamukunji. Karibu, hiki ni kituo namba 1 cha TNG ambacho kinakupa taarifa kwa masaa 24 chini ya 7. Jina langu ni Omache, tafadhali subscribe. Mtazamaji, siku hii ya leo tarehe 7 mwezi huu wa Disemba mwaka wa 2022, siku ambayo Azimio la Umoja waliweza kuratibu kwamba atakuja kukana consultative meeting and of course kuja kujadiliana na wananchi kuhusu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ambapo ni mara ya kwanza kinara wa ODM Raila Moro Odinga basi atakuja kujaribu uongozi wake Rais William Ruto. Mengi yanatarajiwa. Je, ni kipi ambacho kitakuwa kinatukia hapa kwenye ukumbi wa Kamukunji? Tayari kituo cha TLG tumewasili hapa kuja kuhakikisha kwamba tutakupa taarifa pindi tu zitakapokuwa zikijiri na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Je, ni kipi ambacho unatarajia? Kumbuka kwamba serikali iliahidi kuwapa ulinzi wa kutosha ili kuja kuhakikisha kwamba kuna kila kitu kiko sawa na biashara zinalindwa ili kusije kukatokea na wale wadogo ambao wapo na uhalifu. Je, ni maandamano ama ni kukutana kwa amani? Hilo ni jambo ambalo kila Mkenya anatazamia kuja kusikiza na kutazama ni kipi ambacho kitakuwa kinatokea. Basi ili usipitwe na hizi habari, hakikisha kwamba una subscribe hapa kwenye kituo chako cha TLG Media, manake tutakuwa na kuja kukupa video baada ya video kipi ambacho kitakuwa kinatukia kutoka eneo hili. Jina langu ni Omache, endelea kusubscribe, tutakuwa na rejea na taarifa zaidi kutoka hapa kwenye ukumbi wa Kamukunji katika kaunti ya Nairobi. Ni kipi ambacho unatarajia? Let's meet to the next video.